Tarehe 15 si ndio hii? Kila sana chukuaga mzee. Kaa hapo hapo msubirie mzee. Ameshaondoka? Amesema anatafuta madalali waje kuangalia nyumba. Ukiongo amefika hapa unamzungusha zungusha. Kwa nini? Hello. MD anakuulizia. MD ananitafuta? Sasa wewe jizungushe. Hapana mzee. Ni kwa nini? Usho utakuja kujuta. Matatizo ya familia yako kwako mimi hayanihusu. Kumbe watu mmejificha mnajifanya amuko. Eh. Dalali kama vipi toa vyombo vyote weka nje hapa. Mama mtoto anaendea mpaka saa hizi bado anaishi kwenye nyumba. Pole sana. Mkope. Kwa nini usichukue mkopo wa nyumba? Mkopo wa nyumba? Ni rahisi. Nyumba unayotaka itanunuliwa, kujengwa ama kukarabatiwa na gharama kulipwa na benki yako. Baada ya makabidhiano utaendelea kulipa benki yako kidogo kidogo. Kodi ya nyumba unayolipa sasa inaweza kuwa sawa na gharama za marejesho ya mkopo. Utofauti ni kwamba unamiliki nyumba yako sasa. Kwa maelezo zaidi, tembelea benki yako au taasisi yoyote ya kifedha inayotoa huduma ya mkopo wa nyumba.